Nongana fact. Jana huyu jamaa aliweza ku screenshot. Aliweza ku screenshot Babu Owino. Ku screenshot akaweka kwa Facebook. Na huyu ni jamaa mwenye mnasema tukikuja hapa Jakarta tumu respect. Tunamrespect akiwa amefanya ujinga kama hii? Hapana. Ali screenshot hata akaweka namba ya Babu Owino kwa Facebook. So kila mtu anaiona kwenye mzima. Aliongea matope hapo akasema na isha ilikuwa kidogo tu. Babu Owino alikuwa ranked number 2 in the whole country. Huu jamaa hata akarankuwa na huko mwisho. Sasa ishi ilikuja ati juu Babu Owino amemuongelesha. Aka screenshot, akaweka. So my friend Nuru Okanga, kama umejengewa nyumba ya matope, kaa huko kwa nyumba zako za matope. Wacha kuleta ujinga Jakaranda. Na I wish ni mimi ulikuwa nalitishia, ningekunyorea tu hapa. Juu hii ujinga uko naye hapa ugunism itaisha. Mm-hmm. Na by the way watu wa Jakaranda taka mjiheshimu zaidi. Yes. Si kila siku vita. Hey. Hapa ni bunge la mwananchi na tunaona na kila mtu Kenya hii. Na kama kuna issues tutakuwa tuna raise kwa serikali wanaonanga through Jakaranda. So hii mambo yako Nuru Okanga. Usilete Jakaranda kama umelipo enda na huko. Hii mambo ya celebrity imekuwa kubwa zaidi. Hata mtu anajisahau ya ni nani. So baba nani Nuru Okanga na mimi sikuogopi na ukitaka kufanya chenye unafanya utafanyia tu hapa Jakaranda lakini huyo jamaa wako Sarasia kwanza mwambie akomae kama mbunge hata hajapeleka hata biru hata moja kwa parliament na ashaanza kuleta mambo mwambieni kulikuwa na Sonko hata alikuwa na record na alitolewa hapo so Sarasia future yako tunaionea mbali auendi mahali. So kama mtu mzima mwanaume mzima anaweza screen conversation na uweka kwa social media. Hiyo ni ujinga, hiyo ni utoto na hakuna mahali itaenda. So Nuru Okanga, ukijengewa nyumba zako za matope, wacha kuleta ujinga huku Nairobi. Kama unataka umwambie Sarasi ya kupea kazi, wacha kukuja hapa Jakaranda kuleta ujinga. Chunka. So yangu nimemalizia na ndambia watu wa Jakaranda. Mambo ya vita tuache. Nitaka kuongea hivyo juzi. Hii bunge yetu tunaona na His Excellency Raila Amolo Odinga. So kila mtu hapa kama wewe ni goon, enda ukapeleke uguni yako kishagi. Asanteni sana. Sawa.